Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mi ilianza asubuhi. Nilikuwa nimekaa pale, alafu nilikuwa na worship, lakini nasikia niko mzito. Sasa kwa hiyo harakati nika nilichukuliwa kwa vision hiyo time nikiwa tu nimefunga macho. Sasa nikaanza kuita Yesu, namwambia Yesu, najaribu kufika kwako sifiki. Nini? Akaniambia wewe ni mzito. Namwambia nisaidie, yani nalemewa na maneno za kusema. So tukiwa hapo hivyo akanisikia akakuja. Aka vile alifika akanifungua macho, akaninyesha ile shule yenye nilikuwa kitambo. Akaanza kunionyesha zile vitu zenye zilikuwa zinanisumbua, yani nika vitu traumatizing hivi. Unaona? So anaanza kuniambia ni hizi uchungu zote zenye uko nazo utaki kunipatia. Unaona? Niachilie tu, jiachilie kwangu, ulete nda kusaidia. Alafu akaanza nikienda kujiachilia, nikana kaza namwambia ni uchungu, ananiambia hapana, hiyo ndio shida ya watu wangu. Najua heart, najua kila kitu yenyewe kwa moyo wako, lakini bado unataka kunificha, nipatie yote. So vile nikampatia, nikaanza machozi kaanza tu kutoka, ikaanza kutoka. Alafu akaniambia, nikaona nikaa ametembea mbele yangu, akaniambia kuja. Alafu ndio nikaona apostle ameniita, nikiwa tu nimefunga macho nasikia wewe unaitwa. Sae vile Yesu aliniambia hivyo, nikakuja hapa, alafu nikachomwa kidogo, then vile nilala pale nikachukuliwa kwa vision tena, but siko nimeenda lakini bado niko hapa. Nikaanza kuona hapa hivi, hapa katikati kuna kiti ingine siwezi eleza, alafu iko na clock kaya reddish hivi. Sasa nikijaribu kwenda kuangalia mwenye ako hapo katikati, najua ni Yesu, lakini nikienda kuangalia vile tu mkono inafanya ndio ikaanza kufanya, nasikia tu moto inanifikia na inabidi kwa nini nashindwa kabisa kumuona. Unaona? Alafu akanifungua tena macho, niko na malaika mmoja hapa amevaa white, mwingine pale amevaa white. Wow. Bwana asifiwe. So wewe ukikubali deliverance yako itakamilika. Oh, na pia asante kwa kusema hivyo. After alisema hivyo, alinifungua tena macho. Nasikia Holy Ghost akiniambia sijamaliza kazi. Nikamwambia nimalizie basi juu niko hapa, nimalizie. Alafu akaanza kunionyesha maji. Ananionyesha hiyo siku ya ubatizo. Sasa sikuelewa, namwambia nieleza, akaniambia utaona tu hiyo siku. Wewe uko kwa lisa ya ubatizo? Nilikuwa PCA, lakini mamangu aliniambia ati nilifanywa ile ya kumwagiliwa maji hivi. Sasa vile umekuja, ulikuja kama uko tayari kubatizwa? Sana. So that means wewe, vile nisema pale, kuna watu their deliverance will be complete by either water immersion ama anointing, oil ama fire ama gani ingine, death. Watu wakukufa mko hapa, mimi nilisha kufa. Haya, sasa ya mwona, pia mwona the throne nyiko hapo, mwona malaika ambao wanachunga hapo. So jifundishe kujiachilia. Na some of you also have the problem like his. Kujiachilia kwa Mungu unashindwa. Uko na fears and some reservations. Mungu akusaidie. Mshie milele Baba, Mungu wa mbinguni. Msaidie kijana. Satalala kutara. Tembea. Pole pole. Usiende mbio. Pole pole. Hida pole pole. Pole pole. Talala babo, talala seli kutantara, kuya sentala o, kuyantuala kutara. Kuna watu wengi ambao Mungu atawasaidia. Shida ni kwamba nyinyi watu wengi mnapenda pesa na mnapenda mali. Kuna mafuta uwezi beba na utatembea nayo kama una tamaa ya vitu.
hawa ni vijana chipukizi. Mungu anataka kuwatumia lakini lazima wajitayarishe. So kama uko hapo na wewe ni miongoni watu wale ambao Mungu atawaweka mafuta. Terms and conditions apply. Tamaa ya pesa, watu wanatamaa ya pesa, sadaka hawalipi, mafungo hawalipi, madhabihu hawafanyi, na wanataka watembee na kipawa. Utagundua kipawa uta sometime imekauka because hujui ku maintain. But I pray that Mungu atawasaidia.